Ganje Bwana na shabaha nzuri kwa maisha yangu Kanda migambi myiza ku buzima n'ubwo Na ana shabaha nzuri kwa maisha yako wewe Imitego bateze Imitego waliotega Ivyo bashizeho byose Yari wametia yoyote Bariko aricuza kubona waje hano no munsi Wako wanajutia sababu umekuja siku leo Kuko hari bigiye guhindu Mana kuna yenda kwenda kubadilika Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uyu ni umunsi utegura umunsi wo gutabara. Leo ni siku inaandaa siku ya kusaidiwa. Hari wabyumvise? Na yule mesi. Ni umunsi utegura umunsi wo gutabara. Ni siku inaandaa siku ya kusaidiwa. Hallelujah. Amen. Abisirayeli barabaye umuzima bugoye. Wana wa Israeli waishi maisha ya taabu. Baba waje nabitwa wa Midiani. Wakiumizwa na wakiumizwa na Misri na wa Misri. Yecho sevari ma wakimbura. Wakati watu walilima wakabaka Bara baralima aba Midiani ni babatera. Wakati wanalima wa Midiani bari kubara bara bako unavuna. Barabagara wako wanapalilia ni babatera. Hawakukua wanawashambulia. Bari kubara kangaza wako wanatengeneza majani. Ni babatera. Hawakukua wanashambulia. Ndio bihe byo kulima nkibi. Naweza kwamba ni nyakati za kulima kama. Alikwageze umwanya wa kwimbura. Lakini pakifika wakati wa malimbuko. Nao nyene nago babatera. Na hapo kwa wanashambulia. Bamaze kushira mu bigega. Wanapatia mahali wa pakuwekea. Ni babatera. Ndipo walikuwa wanashambulia. Igeweze ni baguteye. Wakati ulisoma kushambulia. Musa wa diploma nago baguteye. Wakati wa diploma kushambulia. Kaze kurondera kazi niho baguteye. Lakini palipofika wakati kutafuta kazi wamekushambulia. Ikiugoma kugira mariage niho bateye. Wakati ulitaka kufanya ndoa ndipo walikushambulia. Ikiugeze mu bihe byo kuwa kugwao niho bateye. Wakati unafika wakati wa kujenga lwako ndoa wakushambulia. Iyo uba munzi yo kupanga niho baje gutera. Wakati unaishi katika nyumba ya kupanga ndoa walishambulia. Ariko wangu araje kugutabara. Lakini Bwana anakuja kukusaidia. Haruwibwiwe ari hano ngo araje kugutabara. Eti Bwana anakuja kukusaidia. Nacho bitwayiriye waciye mo byose. Haijalishi nyakati ulipitia. Hariyo page igiye guhinduka. Kuna kurasa unakwenda kubadilika. Hari yandicho ku rupapuro. Kuna yale ameandika kwenye bandika mbaragwaye. Eti wanaandika ni mgonjwa. Bandika mbaragowe. Anaandika bandika ngo babuzama aya buzamere kurinza. Wanaandika mekoza bya bandika byose nacho bitwaye. Yeye wanaandika haijalishi. Page igiye guhinduka. Page kurasa. Andika ati niyo nyenu rupango. Bandika kwa mbeje mwenye. Bandika ati niyo nyenu ya mugabo. Bandika Bandika ati wenye nujia mugore Bandika ati ahe mga menshi Bandika ati nazige na ura mahera ya kuhi Bandika kwamba hata kwa sapeza kulipa nyumba Nawe vyo kwe Nawe anaweza kupendeza Ni sawa Nawe vyo kwe Nawe anaweza kupendeza Aleluya Amen Eka nawe nitoe Hakuna sio mpendeza Uya Nawe nitoe Hakuna ya sio mpendeza Na muzea vyo muwe Na fulani vinaweza mpendeza Mnyiganze gato mumukoreko mugabo ngira ati nawe byo kubera nawe umwambiye nawe naweza kupendeza eh ari je waratugira ngo turamukanye ngo tubwire abantu babiri eres makuru twa twakaravye hari kugabira ubuje n'amategeko kuna wakati unatambia tusalimiane kama watu wawili akina kantiziwa na amri ibaza sore ko itubwire wasonge kutambia tusalimiane haleluya amen ari mnyiganze basi guki lakini mtikise tu ngira tega nawe byo kubera nawe naweza kupendeza chumubaza ati biki mwambie nini eh akubwiri byo bya warakobye umuwe akwambie yale naweza kumpendeza eh urushungi urushungi inzu nyumba ivatire eh kai ivatire akazi kazi zuri akahembwa menshi kulipa mshahara mkubwa ikindi kingine kitu gani bazari shi VIP bazari shi VIP ikindi kingine watu kujamo munuzenya muri France kwenda Ufaransa kujamo mitakataka kwenda mitakataka none si wanyu hani si kwenda kuja Burangwa kwenda Burangwa na hano hatatu cyane none si wanyu si ni kwenda haleluya amen eka nawe byo kubera nawe naweza kupendeza eka nawe tugenda neza nawe naweza kuwa vizuri eka nawe wewe kuibuka na unaweza kumbukwa na Israeli rero wana wa Israeli hageze ko bashira mu bigega pakifika wakati wa kuweka aba Midiani bacha baza wa Midiani walifika walikuwa na kutokea bacha baza bakabasaura ivyo byose walikuwa wanawabeba vyote wame kandi byarababaza tena imekuwa inawaumiza impamvu imwe zari zihari sababu moja ni kuwepo nuko hari bigigwa mana ya Ashera kwa sababu palikuwa miungu ya Ashera na Bayali na Bayali
tayari. Bwana asante sana. Amen. Igihe cyose azobakira ibyo bigirwa mana. Wakati wote palikuwa miungu hiyo. Gutera imbere nibikunda mu buzima bwawe. Kusonga mbele kimaisha yongeye wese. Abacamanza gatandatu kuhera kuri 25 tugashika kuri 26. Waamuzi 6 25 hadi 26. Turasoma izina rya Yesu naho tutahaguruka. Hata kama tusimame. Abacamanza gatandatu 25. Waamuzi 6 25. Na 26. Havuga ngo mu ijoro ry'uwo munsi uhoraho aramubarira ati hitana imfizi ya so imwe ya kabiri imaze imyaka ndwi usangangura igicaniro cya Bayali kiri kwa so utemagure inkingi y'ikigiwamana Ashera ishinzwe iruhande yacu uheze unyubakire igicaniro kuri iki gitandara Jehova Imana yawe mu buryo bushinzwe ujyane ya mfizi ya kabiri uyitange kuri ikimazi cyo koswa ucanirize inkwi za ya nkingi ya Ashera uzoba watemaguye Imana yagicubayo. Imana yaragomba kubatabara. Mungu alikuwa anataka kuwasaidia. Mugabo na nzira yaronse bibanye n'ikigomana bari barubakiye ngaho. Lakini Mungu akupata na njia kwa sababu miungu walikigomana viubatse mu makartie tubamo. Kuna miungu inachengwa katika mitaji. Alikigomana biba mu mazutu bamo. Kuna miungu inaishi katika maneno tunaishi. Alikigomana bihari. Kuna miungu pale. Alichaniro bashizeho. Kuna madhabahu wametia pale. Rekana kugire. Acha nikwambie. Na kima gishobora gushika kuri wewe kitakorewe igicaniro. Hakuna kibaya kinaweza kufikia wewe bila kutengenezewa madhabahu. Ndabisubiremo. Narudi. Nima warateje kurongorwa. Kama umekawia kuolewa. Nuko mubatse igicaniro cyo kugira ngo ntuzarongorwe. Ni kwa sababu amukujengea madhabahu ili usolewe. Nukwera mubatse igicaniro kugira ngo ntuzarongorwe. Ni kwa sababu amejenga madhabahu ili usolewe. Nima ishure jana. Kama masomo inakataa. Nima kazi kanga. Kama kazini vinakataa. Nima hari kintu kitariko kigenda neza. Kama kuna kitu kiendeki salama. Nuko wachu wakie igicaniro. Ni kwa sababu amekijengea madhabahu. Kandi cho gicaniro nicho tugiye gusambura mu izina rya Yesu. Kera madhabahu ndio tunakwenda kuvunja katika jina la Yesu. Uhoraho yarabona kwa kwiye gutabara abisiraeli. Kuona aliona kwamba anahitaji kusaidia waisiraeli. Ariko mu bavuga butumwa bavuga ubutumwa ico gihe. Lakini katika wanjiristi wa nyakati hizo. Umwe yigisha ibyo Jack akuze kwigisha. Hakuna aliyefundisha kama Jack anapenda kufundisha. Babi igisha ibindi. Walikuwa wanafundisha mengine. Ndio kusambura bicaniro nibigeze babibigisha. Lakini kuvunja madhabahu kuwafundisha. Babao kandi bicaniro bya Ashera bihari. Wakaishi madhabahu ya Ashera na Bayali hapo. Vitu vyago vya mamuzi wao. Ikasababisha shida inakuwa katika nyumba zao. Aliki imani tumu malaika wao. Lakini Mungu akatuma malaika wake. Imani ya Bwana ti aba bantu none nzo batabara gute. Mungu akaona watu nzo wasaidia hapo. Bali bicaniro bikiri ngaho hano. Mbona kuna madhabahu iko hapo? Imani bwira Gideon ngo aguruka wa mwenye nkomezi. Mungu akamwambia Gideon ati simama mwenye nguvu. Gideon aratangara. Gideon kashangaa. Kuka mwenye nkomezi. Kujisikia kwamba ni mwenye nguvu. Kani baba watewe ibihe byose. Na wakati wanashambuliwa kila mara. Gideon arabwirwa rero icyo akwiye gukora. Gideon kambiwa na Mungu kila atafanya. Ingekuwa akwiye kubanza gusambura bijya bicaniro bubatse. Akambiwa kwanza avujavuje madhabahu wamechenga. Amaze amwira ati numara kubisambura. Akambiwa ukishavunja madhabahu hayo. Yonanje uzonyubakira igicaniro. Ndipo na mimi Bwana utanijengea madhabahu. Ubanza kubaka igicaniro. Auanze kwanza kujenga madhabahu. Mbere gusambura igicaniro cha daimoni. Kabla hujavunja madhabahu ya mapepo. Reka nakugire. Hacha nikwambie. Abanyamare batanka barozi cyangwa bakoresha ibi amange tengete. Hawa wachewa mwapigara muri. Barafisi nzego. Wana. Barafisi utwara abanyamwe mumbi kumbure muri quartier yose. Wana yule kiongozi anaongoza watu wa roho chafu labda mu quartier yote. Aba daimoni tanya barozi. Mafisi utwara tsinzi ibarabara yose. Mapepo ama wachawi wana yule kiongozi wao uchafu anaongoza kama pepo yote. Zone yote. Kumbure ikomine yote. Labda komine yote. Mafisi nzego. Wana wa. Mafisi ngazi bagenda barutana. Wana atagira igicaniro. Sio kwamba hakuna kuwani hana madhabahu. Kandi murazi ko abarozi ari bo baherezi bo kwa Satani. Tena mnajua kwamba wachawi ndio makuwani wa kwa Satani. Kandi na igicaniro kitagira
igishikanwa cyane ikimaze tena hakuna madhabahu aina sadaka ama menya ko ikibi cyose cyabaye kumbuka kwamba kibaya cyose kimekuwa kandi ikibi cyose kiriko kikuwako ama kibaya kinakutokea wewe sababu bakiwe gicaniyo kimechangiwa madhabahu turi kumwe tuko pamoja kandi cyo gicani ligiye cyose utaragisambura tena ya madhabahu wakati wote utavunja ibyo byago ni birahera hazo shida zijaisha Hello. Ikaza mgeza tiraba neza pasta. Msikize mwanzo mwambie angalia vizuri pasta. Kana chungia timu mvirize gose. Tena mwambie msikilize sana. Mbuzeni igiacho kutarasa mlicho kichaniro. Nasema kwamba wakati wote utavunja madhabahu hayo. Ijo jago ni bilachaba ndani. Hizo shida zitazidi kuwa kwako. Igiacho sutarua kinora hii chaniro. Wakati wote utamchangia Bwana madhabahu na wewe. Ijo jago bila maandani. Hizo shida zinaendeleza kwako. Wala tajira Gideoni. Bwana kamwambia Gideoni. Amumgira ati akamwambia ati usambure igicaniro cy'amayari. Nenda ukavunje madhabahu ya Baali. Ukakamure rero ukure nazijya nyingi za Ashera. Uondoe na ule ukuta ama misingi ya Ashera. Maze uchinyu bakiraje uhoraho igicaniro mu buryo bushinzwe. Afu nicenge mbi Bwana madhabahu nzuri. Gideoni amaze kubikoroko. Alipofanya hivyo niyo ya sinzi inambara ndipo alipata ushindi wa vita ahantu bari kugwanisha abasirikare 2022 mahali wangalitumikisha wacheshi 2002 ibi 2022 2022 bakoresheje abasirikare bangahe walitumikisha majeshi wangapi bakoresheje majana 3 walitumikisha majeshi 300 mwambie mwanzako aliko katika miongoni 300 subiri mwambie ati muri Mwambie tena liko miongoni ya 300. Mwambie taongo ni Gideoni. Mwambie kwanza mimi ni Gideoni. Yabikubiye. Amekwambia. Nimeo chanye nutabikubiye muvi mana. Kama kati na mtakwambia mtoke pembeni. Mwambie kanda ti elegani wewe Gideoni. Mwambie tena wewe ni Gideoni. Uchanye nutabikubiye mwambie sasa unanipunjia nini jamani? Kama umeketi na mtakwambia Mungu ati nani? Haleluya. Haleluya. Amen. Gideoni. Gideoni amaza busambura alipovunja madhabahu ndio byakunze ndipo iliwezekana nazo tungie busambura bitaniro bya madaimoni nazo tunakwenda kuvunja madhabahu ya mapepo nazo tuzakubisamburira hano tujye kubisamburira makarte tubamo hatukivunji hapa tunakwenda kuvunja madhabahu ya tunaishi ibitaniro bubatse ku mabarabara madhabahu amejenga kwenye mabarabara ibitaniro bubatse mu makarte madhabahu amejenga kwenye makarte ibitaniro bubatse mu buzi madhabahu amejenga kwenye Ibitaniro mubatse sinzi kugirango nurongorwe madhabahu amejenga labda usiolewe ibitaniro satani yashize ahantu hose yashize madhabahu mahali pote shetani ameweka madhabahu ni atungia busamu za masengesho tunakwenda kuvunja kwa maombi katika jina la Yesu haleluya amen haleluya amen sisi nushora kuonesha maso sisi tunaona kwa macho kwenye ibitaniro nubirabi tubibonesha maso wale madhabahu yaoni kwa macho oya hapana ili mubuja mwimemo Unatumikisha maombi. Senga mmoja kimwemo. Ukiomba katika aina hiyo. Abadaimo ni bali murako karere. Mapepo walio katika mtaa huo. Abadaimo ni murako karere. Wacha walio katika mtaa huo. Ibara zao bali bashizemo kugira ngo ngire ibyango. Nguvu walitia ili upate matatizo. Zinabahera. Zinakuwa. Maze nao kuba kigichani lo chuhoraho. Nao unachenga madhara. Maze nao kagira imbaraga hejuru yao. Nao unakuwa na nguvu juu ya wachawi wote. Amen. Kuta bemi. Ekanao ngiye kugira ingomezi hejuru y'abarozi. Na unakwenda kuona nguvu chini ya wachawi. Unakwenda kugira ingomezi hejuru y'abanyamareo. Unakwenda kuona nguvu chini ya wachawi. Ngiye kugira ingomezi hejuru ya ibinya ntegenye byose bya satani. Unakwenda kuona kumata chini ya udhaifu wako. Kwa nini yatawe nao? Maana ni wakati wako. Usiwe moja jambo fata mura no kukwezi. Tukirudi neno ambacho tumeanza mwezi huu. Esiteru 8 kumrongo windi. Esanane 7. Tunaanza kushikana kichenda. Tutafikisha kutisha. Mwanzo fize 8 chenda. Nakumbuka kwamba tumesoma 8:9. Alikuwa kadoele kundi. Lakini acha tuanzie 7. Tushikane kichenda. Tufikisha kutisha. Tunasoma mwizira ya Yesu. Amena. Nukumwami Asuerusi shirumwami kazi Esiteri na Mordekai mu Yuda. Atena gabiye Esiteri rugo kwa Amani. Nawe Amani bamumanitse kugiti. Aho kwimbira icyobo abayuda. Amena. Aho kwimbira icyobo Yesu Jack
yacu izina ryawe ninde kutarimuga jina lako ngani bwana ulisema aho twimbira icyobo niko akurewa kuchimbia shimo kumurongo w'icyenda cyandwa kuruka w'umunani nuko namwe nimwandikira abayuda uko mugomba mubandikire mu izina ryanje muidome ku kimenyetso cy'uko meta yanje kuko icyanditso cyose mu izina ry'umwami kikadomwa kikimenyetso cyo ku meta yiwe nta muntu ashobora kugihindura imana ihabwa icyubahiro reka dusome icyenda sasa Nuko icyo gihe abakani b'umwami barahamagarwa hari ku munsi wa 23 ukwezi kwa gatatu kwitwa Sivani. Amen. Amen. Bandikije Mordekai ashinze ku Bayuda byose. Amen. Babyandikira ibyegera by'umwami n'abaganzi bihugu. Amen. N'abaganwa b'ibihugu 127 uhereye Ubuhinde ugashitsa Ethiopia igihugu cyose uko inyandiko zacu ziri nihanga byose ku rurimi rwabo rwaryo ruri. Bandikira n'abayuda mu rurimi rwabo uko inyandiko zabo ziri Imana ihabwa icyubahiro cyane. Amen. Umunsi w'itariki 23 siku ya 23 wabaye umunsi uko Mordekai n'abayuda begukira iby'abansi babo bari bafise. Ilikuwa ni siku Mordekai na Wayuda ili wapate vile ambavyo maadui zao walikuwa. Itariki 23 siku ya 3 23 za mwezi wa 3 umunsi wao kwegukira iby'abakwifuriza inabi bafise. Ni siku yako kunia maadui zako wanazo. Dusubiye nga kuri seti. Tukirudi hapa saba. Avuga ngo nuko umwami asuherusishira umwami kazi Esiteri na Mordekai mu Yuda atenagabiye Esiteri urugo rwa Hamani. Amen. Urugo rwa Hamani rwegukiye Esiteri. Nyumba ya Hamani ilikuwa ya Esa. Ukwifuriza inabi. Anayekutakia mabaya. Ukwifuriza inabi nubwo yajifuriza mu mutima. Anayekutakia mabaya hata kutakia kwenye nafsi yake tu. Hashasagira. Hana bahati. Kuko levenkwazu kwa gata. Tuniyo tukwasomye. Maana tarehe 23 za mwezi wa 3. Ni tariki utazofoi waje mu buzima bwawe. Ni tariki utasahau katika maisha. Nawe Hamani bamumanitse ku giti. Aho ai. Bamumanitse ku giti aho kwimbira icyobo abayuda. Amen, amen. Umuntu wese akwimbira icyobo agiye guhura n'ibya. Anayekutumia shimo na kwenda kupata shida. Na hivyo zani umuntu wese akwimbira icyobo agiye guhura n'ibya. Nilikuwa nasema anayekutumia shimo na kwenda kupata matatizo. Turi mu bwoko butarobeka. Tuko katika ukoo usiobeka. Turi mu bwoko butavumika. Tuko katika ukoo usiobeka. Icyo yifuza kiriko cyo kubako niwe kigiye kumubako mu izina rya Yesu. Barakunze guhiga ibihugu bifise ibombe kirimbuzi cyane ruhonyangana. Wanapenda kutafuta inchi ambayo ina bombe ya kumaliza. Ariko bari bagiye ko abakristo. Lakini mwembesau kwamba wakristo. Ni wafise bombe kirimbuzi cyane ruhonyangana. Niyo wana bombe ya kumaliza kabisa. Amaraso ya Yesu niyo aheza byose niyo finale. Damu ya Yesu ndiyo inamaliza yote. Au yasutse. Mahali unapamwanga damu ya Yesu. Nana kafundika sigara. Hakuna hata kadogo kanabaki. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bakuonorenga na ngawandi. Wanakuona huko sawa sawa wengine. Bakuona ujibijumu ngawandi. Wanakuona kula viazi kama. Bakuona barukurato tu tutawaguritse ngawandi. Wanakuona watu viazi vya kuchanga. Bakuona usa ngawandi. Wanakuona kama unafanana wengine. Aliko na wagomeze ngao. Lakini ufanani kama yeye. Turugo ko gatora nije. Kwa mama zuru shoko Joturumomi mgoko ala alisi ni watuzi Sisi ni wengine ukua wa dunia watufa
nakumbuka mtu alikuwa mtu wa kiroho agombye kugutuma umukozi gusuma akitaka kutuma mtumishi kuemea baba ndakuinjira mu chumba bakabazimani cyo baza kufunga walikuwa naingia kwanza chumbani wanauliza Mungu kile ambacho watakula kugira ngo imani babwire ko baza kujutudagara sema Mungu amwambie kwa watakula tudagara ngiye bashimo akatomate keshi cyane labda wateka tomate kambini sana yero munyamwe mutsana alikuwa mtu wa kiroho ndamuzi n'umuntu twakoranye bikogwa namjua ni mtu ambaye tunitumika naye kazi. Haleluya. Amen. Barabazimana. Walikuwa wanamuuliza. Unao imani ya kuwaza ugombiki. Na wao wanakuuliza unataka nini? Haya, naona waandiki ziongoomba. Kwa nini wakati na waandika yale ambayo unataka? Mtu dagaruke ni watuandika. Kama itundage unataka andika. Na mariazi ikeneru yaandike. Kama ni harusi kuzo ushuge andika. Ni ikeneru uivunge. Kama ni nyumba unataka andika. Na gharama yezu ya keneru yavuge. Kama ni acha uzuri andika. Kwa sababu tunachuma na nalia juu mbinguni. Tuzovao tuja. Tutaishi tunakula. Haleluya. Bana tuzopatu. Tuzovao tuja. Tutaishi tunakula. Haleluya. Amen. Mwitari 2023 tuzukwa gata. Eti tarehe 23 za mwezi wa 3. Ngabakarani mumami. Waandishi wa mfalme. Ngabakarani mishuru. Eti waandishi wa mbingu. Bali teze kwa wadita wa mbili ndio waandika. Kutikisa mwanzo wako ni muheri. Amena. Amen. Mwambie tendo ni heza. Mwambie kesho ni pasuri. Amena. Amen. Amena. Amen. Amena. Amena. Amarira warize arahadi. Machozi ulilia umetosha. Amarira warize arahadi. Machozi umelia umetosha. Agahinda wagize karahagije. Usuri umepata umetosha. Nichurikia wamazirie utichurikira birahagije. Kunia sema mamalize nyakati mekusha. Unyawinjira muri Jose mpati uzima wao. Unataka kuingia mbezi na pati ya maisha yako. Unyawinjira mwenye chaka bili chumu uzima wao. Unataka ingia katika kurasa wa pili wa maisha yako. Unyawinjira uzima mwenye vicha bili. Maana maisha inakuwa na kurasa mbili. Usiku zikatatu ya mwenye ngo harigia choku mbuka kama nigia choku mbuka. Mwubili tatu alisema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kuzaliwa. Alaini ya nini nini ya vijiza. Kuna wakati wa furaha na wakati wa furaha. Maisha ya kuomba imetosha. Haragaza na uzima wa kutanga. Wanafika wakati wa maisha ya kutoa. Amen. Utavyumba. Bwana usikie. Uzima wa kusabiriza nawe unakuweze. Maisha ya kuomba kwako naisha. Haragaza na kutanga. Wanafika wakati wa maisha ya kutoa. Haleluya. Amen. Arabantu wa
kuvugwa nabi kuna watu wanaumizwa na kusemewa vibaya navyo birahagije na haya basi hayo kuvugwa nibizohera kusemewa vibaya vitaisha kuvugwa nibizohera kusemwa vitaisha ahubwo birahindutse gusa ko bigiye kuzoruvugwa neza bali binabadilika unakwenda kusemewa vizuri ibyiza wakoze ntabwo byigeze biboneka mazuri matena ya kuonekana kwa macho umujyango cyane mu kazi n'ibyigeze bivugwa neza batuye rifanya katika familia makazini haikusemekana vizuri baba ni bibi gusa wakoze wanaona mabaya tumetenda baba nibitageze neza gusa mu buzima wawe wanaona mama inyakukua sana haiko itawijuru bigira jibu tena sababu ya shida unazo na kwamba alikwara 10 yango lakini na kwamba uzotamu mazi nazo kurengera utapita kwenye maji hata kuzidi uzotamu morira na tuzo kupita utapita kwenye moto utakunguza usinye usiogope wewe mgoa usiwe na hofu ari kumwe nawe Bwana iko pamoja na wewe atakuwa nawe atakuwa nawe kugeza kuiherezo jibihe mpaka mwisho wa nyakati Yesu zakumira bigishwa Bwana kambia mwana wanafunzi mwili matayo Mateo 19 Mateo 28 nako Mateo 28 kumurongo wa 22 Musayi wa 20 Wendi kumwe namwe Eti ona niko pamoja nani Kukeza kuyerezo jibihe Paka mwisho wa nyakati Ewe warari kumwe namwe Angalia Bwana iko pamoja na wewe Kukeza kuyerezo mwidose Paka mwisho wa dosye hii Kuta vyumba Mwinyingazo mnyati warari kumwe namwe Kutikisa mazo kumwambia Bwana iko pamoja na wewe Kukeza rikunze Paka kiweleweke Hallelujah. Amen. Wagenduka utuka. Umeenda naanguka ngumu. Wakata bidafanyika. Umekamata na kataa. Wagerageza bidakuna. Umejaribu ikuwe
kumezeka kuko kwezi kwa kutabagwa kutari kwa ashike kwa sababu mwezi wa kusaidirwa bado ya pili igihe chawe nawe cyo gutabara hii ni wakati wako nawe kusaidiwa na Mungu igihe cyuko yibuka masengesho base hii ni wakati Mungu akumbuka kumeomba igihe cyuko yibuka mashikano watanga hii ni wakati Bwana kumbuka sana kazi zako utabara hii nawe usaidiwa na Bwana igihe chawe nawe huu ni wakati wako na wewe Wanakwenda kujitia maneno walikusema unasikia. Baje kwichu za majambo wafu zeumba. Wanakwenda kujitia maneno walisema unasikia. Amen. Mugira gatatu. Baje kwichu za majambo wafu zeumba. Wanakwenda kushuru, wanakwenda kukora je kubemeza mana bwana kwenda kukubarisha izobemeza itawakubarisha iyo mana huyo Mungu wetu izobemeza atawakubarisha iyo mana izobemeza atawakubarisha iyo mana huyo Mungu wabaye umengu rimfuki na mana ugira uliishi kama yatima vile una Mungu babu kosa kuitama bavuga ngo usenye ibiki wala kukuza kwenye somo unasema unaomba nini wewe ngo tugiye gusambura ibicaniro bya badaimo lakini tunakwenda kuvuta madamao ya mapepo ariko tugiye gusambura kuvunja. Amen. Unyanganire ibazo ofisi mezi kwa rumuyoro. Univumilie shida unazo najua ni nyingi. Ariko na musi ni wale kikibazo na